kati ya wiki kulingana na mwenyekiti wa FC Leopards walikuwa wamejaribu kuwarai FKF hii mechi isichezwe katika uwanja ule wa Police. Sidharau uwanja wa Police, lakini jamani, kwa sasa FC Leopards ni baadhi ya timu ambazo zina mashabiki wengi zaidi hapa nchini Kenya. Kupeleka mashabiki wa FC Leopards katika uwanja wa Police ama kwa hakika ni kukosa tu yani ile heshima kwa timu na mashabiki. Kwa sababu uwanja ule, kwanza mashabiki wa FC Leopards ni wengi na ni uwanja ambao hakuna viti. Unajua kama ni mechi labda ya KCB na Muroni, utasema kwamba jamani, unajua mshabiki akilipa kulipa pesa zako, you need some comfort. Yani unataka starehe fulani, angalau ukae. Hakuna vile utaniambia nilipe shilingi 200 nikasimame masaa mawili, masaa tatu kwa jua. Hapo ndio mimi napishana na shirikisho. There must be value for your money. Kwa nini umenipeleka uwanjani na nikalipa pesa yangu? Sijalipa tu kutizama, nalipa angalau pia nikae. Kuna viwanja ambapo mechi ingepelekwa. Kwa nini mechi hii haikupelekwa Raila Odinga Stadium kule Homa Bay? Uwanja ni mkubwa na mashabiki wangeweza kukaa Ramstare. Kwa nini mechi hii kwa mfano haikupelekwa pale Moroni? Hapana, sio Moroni. Dandora. Labda ipelekwe pale Ulinzi. Ulinzi. Lakini nasikia kwamba kuna shida. Kuna shida na Chingwe. Mechi hii pia labda ingepelekwa pale Dandora. Nasikia pia kuna mambo pale, nadhani FC Leopards kuna shida pale. Lakini yote tisa, starehe ya shabiki lazima ikazingatiwa. Ikiwa unanipeleka katika uwanja wa Police, uwanja ambao hauna viti, mashabiki ni wengi. Jamani, sio kwamba najaribu kujustify fujo ambayo ilitokea. Mimi nakemea sana fujo. Mtu yote ambaye alimpiga referee na chochote ambacho alitumia hapo nakataa. Lakini uwanja wa Police, fence ndio hii, linesman ndio yule. Kwa nini tusiangalie masilahi ya hawa marefarii wetu ama hawa wasimamizi wetu? Ni mechi ambayo ingepelekwa katika uwanja mwingine tofauti kulingana na matakwa ya FC Leopards. Mimi na msuta aliyepanga hii mechi. Ni kwa maana mechi hii ni high risk. Kuipeleka katika kiwanja ambacho umeorodhesha kama low risk stadium, unakosea mpira heshima. Namba 2, hatujali safety ya wachezaji wetu na hatujali safety ya mashabiki wetu na hatujali safety ya match officials wetu. Na unaona shida iliyotokea jana. Kijana amegongwa mpigo stitch kichwa. Kwa sababu gani? Na ukizungumzia kuhusu yule ambaye aliweza kupanga, ni federation, ni vilabu? Federation. Ni yeye peke yake upanga mechi. Na anapopanga, na niliambia watu wakati mwingine, mpira una sehemu tatu. High risk, medium risk na low risk matches. Tutazungumzia sababu katika yale makala yetu ama mjadala yetu maalum tunazungumzia usalama wa marefa nchini. Je, ni kipi ambacho kinapaswa kuwa, ni kipi ambacho kinazidi kuzingatiwa? Lakini laki tukimalizia mechi hii ulivyotazama, Rocha amezungumzia kuhusu ile starehe ya mashabiki. Pia ukilipa fedha zako lazima umuhimu uone kile kitita ama zile fedha zako zimeweza kutumika. Wewe kama shabiki pia umezungumzia kuhusu hali ya Chingwe wakienda Police, labda kuna utata, hawakubalishi rahisi wakienda Ulinzi, Dandora pia. Na pia Police kidogo pia wakasumbua. Kile ambacho nasema tu ni kwamba mwanzo it all narrows down to discipline. Unapata kwamba pia nidhamu ni kitu ambacho unapata kwamba timu zetu hapa nchini Kenya pia kidogo zimelaza damu. Kwa hivyo sisi kama timu hapa tujiulize tumefeli wapi kama timu. Maana yake unajua kwamba discipline unasema kwamba is always the key to success. Kwa hivyo Chingwe yeye kutoruhusiwa kucheza pale Ulinzi, kisa na maana ni kuna vurugu ilitokea pale. Kutocheza kule katika viwanja ambavyo vinahitajika hata kule maybe Kisumu sawa, lakini unapata kwamba yeye ana makosa hapa pale. Kule Dandora pia unapata kwamba kuna tukio kumhusu mwana Chingwe. Na mwana pia the whole team has a problem. Pia hapo they go back to the drawing table, wajiulize where is the problem? How can we come up with a solution? How can we curb this thing for once? Because when niambia kwamba Ulinzi Complex, hiyo uwanja huo ungeweza kuandaa mechi hiyo. Wewe sema kwamba uwanja kama Dandora, maana yake uwanja ndio tumeona kwamba uwanja huo umekuwa kitumika mara kwa mara. Kwa hivyo pia viongozi wa Chingwe they have to sit down, sema kwamba licha kwamba wanaonyesha kidole, sema kwamba pia shirikisho ilichagua uwanja huo sawa, shirikisho alichagua uwanja huo, lakini pia wao sema kwamba kwa nini wao kuchagua Ulinzi? Manake Ulinzi wametilia doa mwana Chingwe. Dandora wametilia doa mwana Chingwe. Kwa hivyo pia tuangalie pande zote mbili. Tuangalie tu shirikisho na pia tumesahau kumwangalia mwana Chingwe. Ndo hali ambayo ilivyokuwa hapo jana. Alewa refa na